Nafikiri asante sana waziri. Si mnaona waziri huyu alishindana na huyu Simba? Lakini sasa si huyo ni waziri, huyu ni gavana. Si tuungane jameni, twende mbele pamoja. Unajua Simba amesema mimi nilikuwa mtu wa ODM na ni ukweli. Si ndio? Sasa kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa ODM, wewe Simba. Sasa wewe pile nilihama, si hata wewe uhame mimi tuendelee pamoja. Hiyo ni ile ya kwanza. Ama namna gani? Na unaona vile nimehama, nimejipanga panga, wewe uwezi kujua. Ukifuatana na mimi hapo mbele unaweza namna hiyo. Ama namna gani? Jambo la pili. Umesema kweli Simba, mimi nilikuwa mtu ya ODM. Si namna hiyo? Sasa siwaambie wale wananifanyia maandamano. Mbona mnafanyia maandamano mtu wetu, na mtu wetu ndio rais, mtu ya ODM William Ruto ndio rais? Maandamano ni ya nini? Kwani unaweza kufanyia mtu yako maandamano? Waambie waache maandamano. Waambie ule jamaa hako pale ni mtu wetu. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana? Lakini mbali na haya mambo yote, vile hawa viongozi wameongea, tunataka jameni tutembee pamoja. Na niwahakikishie maneno ya ufisadi, na nimetangaza maneno ya ufisadi Kenya hii itakoma. Hakuna mtu ataendesha mambo ya ufisadi kwa hii Kenya.